mimi na yuze yangu. Kunaendaga. Ah, mzee yetu vile tumesota. Watu wanapiga deal za washout. Linoti. Mzee hapa juzi nilimuona na Subaru Road nikashuka mataje. Ah. Matu hata hako na kakitu mzee, hako na kakitu. Mi hata mazee nalishido mazee lito hapi zo madozo juli nilipona gale story ya mawashu wa shibari. Anilisikia, nilisikia. Kumbuki juzi ya likona na yamele msaidia zijui chuan, zijui nini. Sahi hako na Subaru mzee. Subaru mzee. Subaru mzee. Alafu nazwani ya magole bedisita nalikuwa na kapa na nalikuwa 45. Anaishi? Sahi mtu wangu, anaishi kwa 3 bedroom. Hata nashido na lache kwa hizo rumu zote huku. Buda, uko serious? Nisi nakuambia. Waso kuna do. Wana najitanga maslo kunje mtu wangu, wana najitanga maslo hata wapiga ngoma wosh wosh kinyuma noma. Kuna wimbo moja tu naweza. Ah, ghost lazima. Buda buda. Nimesikia hapa story flani, Mombasa Mombasa kwani ifo ya domu na toa wapi? Simu cha story ya pesa mtu wangu, hata anapiga ngoma wosh wosh, hizo anatengeneza mado. Nasema aje bado. Watu wana make. Ati wosh wosh. Check it. Buda buda. Malizia tu hapo tu dakika moja. Nakamu. Ayo. Sawa. Ako na hiyo machine kwa nyama. Sina copy. Chato chill. Buda, sasa simi niko na mali ya kwanza biz. So cheki hapa ni ndo mbili, alafu niko na ingine hapa. Alafu na cheki hadi ingo si Buda. Jache. So ni aje. Kwa bitu moja. Hizi tabia za wocha ni kwa ndo jache wocha. Sawa. Wash wash na maisha mani laundry bro. Sawa umekuja na mangopa tufanye aje. Sasa kwa hivyo nukupea idea mwanzo. Nikuna na bota kutanga jo. Hii jo busha bata tayari. Unaweza kuwa dogi wa manguo kuna ushendo. Wase manguo pate mado. Cheki, we all started here. So sorry za mamu na wash wash. Wash wash ni mani laundry bro. Nukushimu utafuni. Enda wanzo kuhoshe wase manguo kwa. Buo ndoka. Drama, big drama, Arab drama, ole drama.